We are also going to make sure that we enhance the productivity of every crop, including sugarcane, including all the other crops that we have in this region. Bora nyinyi, msijisajili, tutawapangia vile kazi hiyo itaendelea. Tunaelewana jameni? Na mambo yale mimi nawaambia leo ni mambo ya uchumi. Na hiyo ndio siasa ya kweli. Hii siasa ingine ya makelele, tibi mtialala, ria, hiyo siasa ya upusi. Nini mnanielewa? Siasa ya kweli ni siasa ya uchumi. Vile kila mtu atakuwa anajisimamia, ako na pesa yake kwa mfuko, anaweza kukohoa, anaweza kusonga mbele. Sio kama tunaelewana. So, sikizeni mimi kwa makini. Mambo ya mbolea. Tumeweka hiyo mpango taratibu. Last year, tulikuwa na gap ya 10 million bags. Makadirio yetu ni kwamba hiyo 10 million bags ambayo tulipata gap last year, we will close it this year. Na tutahakisha kwamba iko na chakula ya kutosha. That was the other very important issue that was in our campaign. Na ni vizuri niwaeleze what we are doing and what you need to do so that tuwe na collaboration ya serikali na wananchi ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Ni makosa makubwa sana tuwe ni inchi ya kuombaomba left, right and center. Lazima tuwe na mpango. Na usipo kuwa na mpango, that's why you end up in a crisis all the time.